Wiki hii tunaangazia msitu wenye maajabu zaidi duniani, msitu wa Amazon. Naitwa Mtiga Abdallah. Amazon ni jina maarufu sana duniani. Jina la msitu mkubwa zaidi duniani ambao una maajabu mengi mno na ya kutisha. Kama utapotea ndani ya msitu wa Amazon, basi usihangaike hata kutafuta kwa kutokea. Itakuwa ni busara kama utaanza kutumia nguvu zako katika kufanya sala zako za mwisho. Kwani ukubwa wa msitu wa Amazon ni mara 17 ya ukubwa wa nchi ya Uingereza ukiichanganya na Ireland. Amazon ni msitu uliopo Amerika ya Kusini, na kwa ukubwa wake msitu wa Amazon unapatikana katika nchi 9 za Amerika ya Kusini, zikiwemo Brazil, Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Lakini eneo kubwa zaidi la msitu wa Amazon liko ndani ya nchi ya Brazil. Msitu wa Amazon unatisha kwa mengi. Ni msitu wenye kiza kinene, msitu wenye miti ya ajabu. Miti mingine ya msitu wa Amazon ina uwezo hadi wa kutembea. Ni kweli, na hizi si poroje za vijiwe vya kahawa au fiksi za maskani za bangi. Msitu wa Amazon ndio msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani, na nyoka hao watu wengi tunawafahamu kwa jina kama anaconda. Ni Amazon ambako kuna samaki ambao mili yao ina umeme mkali, na ukiwashika utarushwa kama vile umekamata waya wa umeme na mikono yenye maji. Achana na hao. Piraruku ni samaki walioko Amazon ambao wana meno makali kama msumeno. Na kama haitoshi, Mungu akaamua kuweka meno hayo makali mpaka kwenye ulimi wao. Ni Amazon ambako kuna viumbe wenye uwezo wa kutembea mpaka juu ya maji. Si kuogelea nasema. Kuna viumbe majoka makubwa ya anaconda. Misitu ya Amazon ina viumbe vingi vya kutisha. Viumbe vyenye maajabu ya kustaajabisha. Amazon, kuna mjusi ambaye wanasayansi wamempa jina la Jesus Lizard, yani mjusi Yesu. Mjusi huyu ana uwezo wa ajabu wa kutembea juu ya maji kama vile alivyofanya Yesu. Mjusi Yesu husimama kwa miguu yake miwili kama vile binadamu, kisha hukimbia kwa spidi na kuvuka mito iliyoko Amazon toka upande mmoja kuelekea upande mwingine. Jambo ambalo duniani hakuna kiumbe mwingine mwenye uwezo wa kufanya hivyo isipokuwa Yesu tu. Sio hilo tu litakalo kushangaza katika pori la Amazon. Ukiachilia mjusi Yesu, misitu ya Amazon inachura ambao wana ngozi ya kioo. Yaani ukimtazama unaweza kuona viungo vyake vyote vya ndani. Wanasayansi wanawaita chura hawa glass frog, yaani kwa Kiswahili chura wa kioo. Na hiyo ni kutokana na ngozi zao kuwa kama kioo, yani transparent. Utafiti ulofanywa na wanajiografia wakubwa duniani mwaka 2006 unathibitisha kuwa zamani mto Amazon ulikuwa ukitoa maji yake kutoka mashariki mwa bara la Amerika ya Kusini na kuelekea magharibi mwa bara hilo. Lakini miaka 100 iliyopita, mto Amazon ukaamua kubadilisha mwelekeo na kuanza kutembeza maji yake kinyume nyume. Na mpaka sasa maji ya mto Amazon yanatembea kama yanapelekwa rewind, yakitokea magharibi kuelekea mashariki mwa Amerika ya Kusini, ikiwa ni tofauti na jinsi Mungu alivyoumba dunia na mto huo mkubwa wa kale. Misitu ya Amazon ina mito mingi ndani yake. Moja kati ya mito hiyo yenyewe nao una maajabu yake. Mto huo unaitwa The Boiling River, yani mto unaochemka. Mto huu kuna wakati unakuwa na maji ya moto mithili ya maji yalobandikwa jikoni. Maji ya mto huo yanapoamua kuchemka hufika nyuzi joto ama centigrade 93. Ukisimama kando ya mto huo hata kuingia kwenye maji, mwili wako utatiririka kijasho chembamba kutokana na mvuke mkali unaotoka kwenye maji ya moto. Hata tope lililoko kando ya mto huo ni la moto kiasi kwamba huwezi kutembea juu yake. Vyura wenye shobo na wanaojifanya vichwa ngumu wakijitosa kwenye maji ya mto huo unaochemka hukutwa wanaelea wakiwa wamekufa juu ya mto huo.
Kama unakumbuka mwanzoni nilisema msitu wa Amazon, kuna miti yenye maajabu, mingine ikiwa na uwezo kutembea kama binadamu. Miti hiyo inaitwa walking palms, yani mitende inayotembea, au kwa jina la kitaalam, kashapona. Miti ya kashapona haitembei kama itembeavyo binadamu. Miti hii hutembea pole pole sana, kiasi ukisimama na kuitazama, hautaweza kuona jinsi inavyotembea. Lakini inapochipua miti hiyo, mizizi yake huanza kutembea kufata mwanga wa jua. Na kwa kufanya hivyo, jua kwamba unapouona mti huo ulipo leo, jua kwamba zamani mti huo haukuota hapo. Inawezekana anakonda ndiyo nyoka maarufu sana duniani, na ndiyo nyoka wakubwa zaidi duniani, na naaminika ndiyo nyoka wanaogopwa zaidi. Inaaminika kuwa miaka milioni 60 iliyopita, ndiyo anakonda walianza kuishi duniani. Anakonda ndiyo mfalme wa misitu ya Amazon, lakini kama ilivyo jamii ya chatu wengine kutokuwa na sumu, basi anakonda nao huogopwa kwa nguvu na ukubwa wao, lakini si kwa sumu, kwani hawana sumu kabisa. Anakonda wako wa aina tofauti tofauti, na utofautisho zaidi kwa rangi. Walio maarufu zaidi ni anakonda wa kijani. Anakonda ndiyo nyoka wenye uzito mkubwa zaidi duniani. Anapokuwa mkubwa huwa na uzito wa kilo 70, na wengine hukua mpaka kufikia kilo 250. Kisha urefu wa nyoka anakonda hufikia futi 30, yani mara 5 ya urefu wa Hashim Thabit. Kama utakuwa na mkosi wa kukutana na anakonda, basi ni bora ukimbizane naye mkiwa nchi kavu. Spidi ya anakonda akiwa nchi kavu huwa ni ndogo, lakini ukijichanganya na kukimbilia kwenye maji, basi shughuli yako ndiyo itakuwa imeisha. Kwani anakonda anapokuwa kwenye maji huwa na spidi ya ajabu. Anakonda hupendelea zaidi kula nguruwe pori, wanyama jagwa, na mara chache sana ndiyo anakonda hula binadamu. Na anapokula mlo mmoja anakonda, hukaa mwezi mzima bila kula kitu kingine. Ndugu yangu, unapokimbizwa na anakonda, usikimbilie kujificha kwenye giza, itakuwa ni kazi bure. Nyoka anakonda, anapokuwa kwenye giza, anaona vizuri tu bila ya shaka yeyote ile. Anakonda anasifika kwa kuwa nyoka anayejua kujificha mno. Mara nyingi, ni rahisi sana kujikuta umemvaa bila ya kutegemea. Pamoja na ukubwa alionao, akiwa na karibu kilo 250, nyoka anakonda hutembea polepole sana, kiasi huwezi kumsikia anapokuwa akikunyatia ili akunyoshe. Nyoka wa anakonda nao hufuata uzazi wa mpango. Maajabu wa nyoka hawa wa anakonda huwa tofauti na nyoka wengine. Nyoka wa anakonda huhifadhi mayai yake tumboni, kisha wakati ukifika, mayai hayo hupasuka na kujifungua. Mwezi April na mwezi Mei huwa ni mwezi wao wa kujamiana, kisha miezi 6 baadaye, anakonda wengi hujifungua. Na jike moja la nyoka wa anakonda huzaa kati ya watoto 20 hadi watoto 40. Maumivu ya risasi ni moja kati ya maumivu makali zaidi. Wanasema ukipigwa risasi utasikia ni kama umepigwa na kitu kwa nguvu, tena kwa presha kubwa. Kisha jeraha litakuwa linawaka moto. Sasa maajabu ni kwamba katika misitu ya Amazon kuna siafu wanaitwa bullet ants. Siafu hao ambao siafu wakubwa zaidi duniani, wakikungata husababisha maumivu makali, sawa sawa na maumivu ya kupigwa risasi. Ukinusurika na anakonda na siafu hawa wakutisha wenye sumu kali, basi ni vyema ujinusuru pia na samaki waitwao electric eel. Hawa ni samaki wakubwa wenye kilo karibu 21, na wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Umeme ambao una uwezo wa kukupiga shoti kama tu waya wa umeme. Samaki electric eel huwa na umeme kwenye eneo la mikia yao, umeme wa takriban volts 300 hadi 650. Kwa bahati nzuri, samaki hawa si wakorofi na wala hawapendi kuwashambulia wanadamu. Lakini nguvu ya umeme wao ni hatari na inawatesa sana mamba wa Amazon ambao hujaribu kuwala samaki hawa. Linaloshangaza zaidi huko Amazon ni majani yaitwayo Victoria Amazonica. Haya ni majani makubwa
ambayo huelea kama magugu juu ya mito iliyoko Amazon. Lakini majani haya yana uwezo kutumika kama mtumbwi, yani mtu mzima mwenye kilo za kawaida akikaa juu ya majani haya na atabaki akielea juu ya maji wala asizame. Na kwa muonekano majani haya ni mazuri kweli kweli, na ndio maana yakapewa jina Victoria Amazonica, ikiwa ni na jina la Malkia Victoria wa Uingereza. Majani haya huwa na rangi nzuri ya kijani na njano, lakini ili kujilinda na uzuri wake yasiliwe na wadudu, basi majani haya yamejijaza miba mingi. Hadithi hii ya msitu wa kutisha wa Amazon inaonyesha jinsi ambavyo pori na mto Amazon una viumbe vingi vya kutisha. Lakini pamoja na mto Amazon kuwa na samaki wenye meno mpaka kwenye ulimi, samaki wenye uwezo kwa kupiga shoti mbaya itokanayo na umeme ulio kwenye miili yao, na pamoja na kuweko kwa mamia ya anaconda kwenye mto Amazon, bado kuna bwana mmoja aitwaye Martin Strell aliamua kuogelea kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mto Amazon. Ilikuwa ni mwaka 2007 ambapo Martin Strell aliogelea katikati ya anaconda wa Amazon kwa siku 66 mpaka akaumaliza mto wote wa Amazon. Pamoja na kutisha kote kwa msitu wa Amazon, lakini ndani yake inakadiriwa kuwa kuna makabila takriban 400 ya watu wanaoishi katikati ya msitu huo na wanajipatia mahitaji yao yote kutoka katika msitu huo. Na makabila 50 kati ya hayo hayajui chochote kuhusu dunia hii tunayoishi mimi na wewe. Kinachosikitisha ni kwamba Amazon, miaka 40 kuanzia sasa, wanasayansi wanaamini watu wa Amazon na misitu mingine mikubwa duniani haitakuwepo. Na ni kutokana na uharibifu wa mazingira unaofanywa na fedhuli mwanadamu. Na baada ya miaka hiyo 40, nusu ya aina mbalimbali za miti na mimea unayojua yote duniani haitakuwepo tena. Mwanadamu atakuwa ameshaiangamiza. Kila siku moja mwanadamu hufika karibu heka moja na nusu, na polepole ndiyo msitu huo unapotea. Mwanadamu anafanya hivyo bila kujua kuwa wanasayansi wanauita msitu wa Amazon kuwa ni mapafu ya dunia. Kwa sasa takriban 20% ya hewa tunayoivuta inatoka msitu wa Amazon, na 30% ya hewa chafu inayozalishwa na viwanda vyetu duniani nayo yote humezwa na msitu wa Amazon.